siku za Dhulhijja. Kivipi tutakaribisha hizi siku za Dhulhijja? Limepokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna siku ambazo amal msalih inapendeza kwa Allah kuliko hizi siku, yani siku za Dhulhijja. Akasema hata jihad fi sabilillah, akasema hata jihad fi sabilillah, isipokuwa mtu alitoka na nafsi na mali yake na hakurudi na chochote. Na amal msalih inajumuisha ibada ya kila aina kama vile saum, sala, haj na dhikr, na kusema Allahu akbar, kusoma Qur'an, kutoa sadaqa katika njia za khair na zinginezo. Ila ambayo inahimizwa zaidi katika hizi siku kumi ni, ya kwanza ni kufunga hizi siku isipokuwa siku ya kumi. Imepokelewa na baadhi ya bibi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ya tisa ya Dhulhijja, siku ya Arafa, ambaye saumu yake inajalia mja asamehewe madhambi za miaka miwili. Ya pili ni haji, ndo bora zaidi kufanya hizi siku kumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hajjul mabrur haina jaza isipokuwa janna. Ya tatu ni kuchinja, na ni sunna iliyohimizwa, na anayetaka kuchinja hakati nywele wala kucha pindi mwezi wa Dhulhijja itaingia mpaka achinje mnyama wake. Ya nne ni kuleta la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillah kwa wingi, na sifa ya takbir ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahilhamd.